na mwanamke siku zake za kuishi sinyingi duniani nazo zimejaa sida tabu nazo zimejaa mateso nazo zimejaa sida tabu nazo zimejaa mateso ya kila namna Mwanadamu waliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi duniani nazo zimejaa shida tabu nazo zimejaa mateso nazo zimejaa shida tabu nazo zimejaa mateso ya kila namna yeye mtanua kama vile asubuhi asubuhi kisha ukatwa ukimbia kama vile yeye Kuishi nyingi duniani nazo zimejaa shida tabu nazo zimejaa mateso nazo zimejaa shida tabu nazo zimejaa mateso Kasi me amuri
duniani tunapita wanadamu, unaweza kuwa na mipango mizuri katika ulimwengu wa sasa, unaweza kuwa na usafiri mzuri katika ulimwengu huu, unaweza ukawa na majumba mazuri katika ulimwengu wa sasa, lakini iko siku moja mwanadamu hautakuwepo na kazi yako itakuwa imekwisha. Jina lako litapotea, itakuwa ni msiba. Hayatakumbukwa magari yako, hazitakumbukwa mali zako. Lakini mwanadamu, ingekuwa ni heri utoe maisha yako kwa Bwana Yesu, maana Biblia imesema ya kwamba duniani imetupasa kuishi kama wageni, maana wenyeji wetu uko mbinguni. Ipo mwanadamu, maisha yako mkabidhi Bwana Yesu, ili siku moja tukaishi pamoja na wewe mbinguni milele. Amina. Mwanadamu kumbuka, duniani tunapita. Mwanadamu kumbuka, duniani tunapita.
taabu, huzuni na majonzi havitakwisha hapa duniani. Kama ni magonjwa ya ajabu tunayaona, na kama ni dhiki za kutisha tunaziona. Sikiliza, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, hakika siku zake za kuishi duniani si nyingi. Kwani uchanua kama ua zuri, kitambo kidogo hunyauka. Leo hii ndugu yetu ametutoka tungali bado tunamhitaji, lakini Mungu amempenda zaidi. Alikuja kama wakili tu duniani, amerudisha uwakili wake mbinguni. Ni jukumu letu kumwenzi ndugu yetu kwa kuendeleza mema yote aliyoyatuachia. Yeah.
Huzuni na majonzi havitakwisha hapa duniani. Kama ni magonjwa ya ajabu tunayaona, na kama ni dhiki za kutisha tunaziona. Sikiliza, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, hakika siku zake za kuishi duniani si nyingi. Kwani uchanua kama uwazuri, kitambo kidogo hunyauka. Leo hii ndugu yetu ametutoka tungali bado tunamhitaji, lakini Mungu amempenda zaidi. Alikuja kama wakili tu duniani, amerudisha uwakili wake mbinguni. Ni jukumu letu kumwenzi ndugu yetu kwa kuendeleza mema yote aliyoyatuachia. Nazo zimejaa sida tabu, nazo
mateso nazo zimeja sida tabu nazo zimeja mateso ya kila namna Thank you.
nafasi, nachukua nafasi hii kumleta kwenu askofu kwa jimbo la Tabora, Charles Kafuga, ili aweze kuendelea na yanayoendelea. Karibu baba. Kwanza kabla tujaendelea na mengine yote, kwa niaba ya kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Tanzania, tuna furaha kubwa sana kwa kila mmoja ambaye ameweza kuhudhuria katika ibada hii takatifu ya kusindikiza mwili wa mpendwa wetu askofu kanisa la Full Gospel Bible Fellowship jimbo la Mtwara. Wana toa ukaribishe maalum kwa wote, jamaa pamoja na viongozi mbalimbali wa dini na madhehebu mbalimbali na taasisi zingine zote ambazo zimeweza kupata nafasi ya kuhudhuria hapa. Jambo moja tu tukumbuke, tunapokuwepo mahali hapa tujue tunasindikiza mwili wa mpendwa wetu, na tujue sisi nafsi kuna siku tutakuja hapa, tutasikia baadaye hayo. Sasa baada ya hapo, ili tuanze ibada hii takatifu, tunahitaji kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo ninaomba kila mmoja wetu ainamishe kichwa chake chini ili tuifungue ibada hii kwa maombi. Mungu mwema, tuna kila sababu ya kushukuru baba kwa ajili ya kusanyiko hili. Hakuna wao yote ambao ulipanga, lakini ni wewe mwenyewe. Kwa mapenzi yako makubwa, kwa kumtoa ndugu yetu mtumishi wa Mungu mpaka wa mafuta Bwana askofu Tushita. Mungu wangu nakusihi, tunapokuwa tunaianza ibada hii kwenye kusanyiko hili, Roho Mtakatifu shuka katikati yetu, uwe mfariji wetu, kuanzia mjane, watoto, ndugu na jamaa wote, pamoja na kila mmoja aliyehusika mahali hapa kuhudhuria na kanisa lote la Full Gospel Bible Fellowship kwa ujumla. Baba, tufariji kwa faraja zako. Tunajua tuko katika majonzi makubwa katika hali ya kimwili, lakini baba, fungua ufahamu ili katika roho tuwe na furaha, kwamba umetoa ndugu yetu huyu mpaka mafuta wa Bwana mtumishi wako kwa ushindi mkuu. Asante Baba mwenye nguvu, kwa sababu Roho Mtakatifu unasimama sasa kila pembe na kila kona na kila juu ya mtu mmoja mmoja, kwa faraja zako za ajabu, na iongoze ibada hii iende katika hali nzuri ya utulivu iliyojaa utukufu wa Mungu, wewe mwenyewe ukiwa mhudumu mkubwa katika kusanyiko hili. Asante Baba kwa jinsi ambavyo unakwenda pamoja nasi katika kila hatua, sawasawa na mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako. Wote tuseme amen. Amen. Asante sana. Para, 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 para
utanyakuliwa. Umlaki Bwana Yesu mawinguni, watakuwa nyuso hapa kama hivi. Mimi nimetajwa kutoka Tabora, watu wengine wanastuka. Kuna watu wa Tabora hapa? Kuna watu wa Tabora hapa? Lakini wako ambao wametoka mbali zaidi ya Tabora kwa ajili tu ya upendo wa ndugu yetu ambaye mwili wake leo ni vizuri tutambuane. Mimi saizi ni mara ya pili nasimama hapa, natambulishwa ni askofu wa jimbo la Tabora, wa kanisa la Full Gospel jimbo la Tabora, lakini tunaangaliana huyu katoka wapi, huyu katoka wapi. Kuna wengine wametoka mbali zaidi kuliko Tabora. Ni vizuri kufahamiana ili wakati mwingine tunapokutana sehemu nyingine tukumbuke siku tunaosindikiza mwili wa mpako mafuta wa Bwana Askofu Philip Rushita tulikuwa pamoja. Na niazimeni masikio yenu
mchana. Ninaanza na kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Tanzania. Kwa wale ambao wameweza kufika katika msiba huu kwa upendo mkubwa sana kutoka sehemu mbalimbali, nitaanza na maaskofu wa majimbo wa kanisa hili la Full Gospel. Amen. Ninaanza kushoto kwangu, mwisho kabisa kule ni anza tusimame tu, ni askofu wa jimbo la Kagera, Askofu Moses Askofu Jacob Magesa, amefuatana na mke wake. Naomba tu wapungie mikono waweze kufahamu. Mtumishi wa Mungu, wapungie mikono. Asante sana. Anayefuata ni askofu wa jimbo la Morogoro, Askofu Lawrence Ndee. Simama mtumishi wa Mungu, wapungie mkono wakiwa wameambatana na mke wake. Anayefuata ni askofu wa kanisa la Full Gospel kutoka katika jimbo la Tanga, Askofu George Swenya, akiwa ameambatana na mke wake kuti. Anayefuata ni askofu wa kanisa letu la Full Gospel jimbo la Ruvuma, Askofu Wilson Mampote, pamoja na mke wake yule kule. Anayefuata sasa kulia kwangu hapa ni askofu kutoka jimbo la Rukwa, Askofu Moses Sangala, akiwa amefuatana na mke wake. Anayefuata tena kulia kwangu ni askofu wa kanisa la Full Gospel kule jimbo la Kigoma, anaitwa Askofu Nde, Askofu Mshana, Lawrence Mshana, Leonard Mshana, pamoja na mke wake huyo. Anayefuata ni askofu wetu wa jimbo la Pwani, Askofu Matias, Mtemi Matias, akiwa amefuatana na mke wake. Anayefuata ni askofu wetu wa jimbo la Lindi, Askofu Paulo Mwampolole, akiwa ameambatana na mke wake. Anayefuata ni askofu wetu wa jimbo la Shinyanga, Askofu Yoda Sarumbete, akiwa amefuatana na mke wake. Mwisho kulia kwangu ni askofu wa jimbo la Dodoma, anaitwa Askofu Michael Mduma, akiwa amefuatana na mke wake. Tunaye askofu wetu mwingine wa Mbeya, anaitwa Askofu Jeremina Mwaijambe, hao ndio maaskofu wetu. Kuna askofu tena, mama askofu wa kutoka jimbo la Kilimanjaro, Angela Mtasingwa. Tunaye tena mama askofu mwingine, na tutauliza wamekuwa na maaskofu wangapi kule Kiluoma, ni mjane. Ni mama yetu mama Soya. Makofi zaidi kwa ajili yake. Vizuri, hawa ni maaskofu wetu, lakini maaskofu hao wameambatana na wachungaji na waangalizi wao kutoka katika makanisa hayo. Ningependa kumtambulisha mmoja mmoja, lakini kwa sababu ya muda nitawainua watu wote, watumishi wa Mungu wote jimbo la